pande moja nikabebe kazoze. Kashko mzani andaro ni mawaru. Bob, nasikia ti ni wewe master wa mchongo wano huku hii shule. Unataka challenge? Si ndio. Kesho games tupatane nyuma ya 5 North. Sawa, bas. 3, 2, 1, fight! Wani mkikuyu original hadi unakuwa umetengeneza juisi ya mawaru na marenge. Uko na masikio kubwa hadi unasikianga TV ikiwa volume 0. Wani mko wengi hadi mkiingia dining room mnaingia na gate pass. Nyinyi ni maskini hadi kwenye mnakulanga ugali na stories za nyama. Sistako ni mrefu hadi Mungu akiboeka na mshuka matuta. Nyinyi mesota hadi mnakunywanga chai na kifuniko ya bik. Ani mosi hadi ukio sokoni customer makana semaga nieke ile kubwa, nieke ile kubwa. Mara yako ya kwanza kununua sweet ulipi yango ya green ukasema nataka hiyo yenye imeiva. Ani umesota hadi wezi wanatoka akio mewachangia. Wanyu nyini maskini hadi mende huwa zinaandamana juu ya njaa. Mamako ni mshamba hadi akiingia kwa gari anatandika vitambaa. Wewe mko wachafu hadi mkimaliza kuoga sabuni wewe inawazengenya. Pakenyu napenda DJ Afro hadi ikikimbisha panya inasema tereleng tereleng saming saming. Uko na meno kubwa hadi ukipiga chafi unajiumaga kifua. Wewe uko na mbio hadi unakuwa umewekewa bumps kwa mlango. Uko na mdomo kubwa hadi unakulanga avocado kama Big G. Wani mrefu hadi unauzia watu wa ndege metura. Wani mfupi hadi unatokanga kwa basi na parachute. Wani mjinga hadi mara yako ya kwanza ya kupanda ndege ulisema nishukishe hapo junction. Wani mjinga hadi ukiingia kwa gari unatoa viatu na unapiga hodi. Wani mfupi hadi ukivaa boots refu zinakufikanga kwa shingo. Kwenye mko na TV kubwa hadi Tom and Jerry wakikimbishana wanapumzikianga katikati. Wani mkikuyu hadi unatengeneza sausage ya mawaru. Wani mkikuyu hadi ukinunua mandazi unaendaka kuchemsha ndio ili zitoke supu. Kwenye ni kuchafu hadi nzi zinavaa slipa. Wani mausi hadi mzungu akipatana na wewe anakuambianga good evening my friend na ni asubuhi. Wani mausi hadi umbu ikitaka kukuuma inaitisha atoshi. Nyi kwenyu ni machoyo hadi mkipika kuku mnakulanga mkiwa mezima stima. Wani mrafu hadi unaongeza jua makaa. Mchongo wano zangu zimeisha. Nataka kuniambia siyo mimi nitaenda na hiki kuambia mchongo wano haki. Wani mrafu hadi miguzi na rara kwa jirani. Kwenye mko wengi hadi watu watatu wanaguka nje ukifungua mlango. Ni mmesota hadi panya zenyu zinakuwa zimejitegemea. Pole, umeshinda, we ni we master sasa, chukua hiki kombe.